Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza kaimati tamu sana laini za mdalasini. Asanteni kama umeclick kwenye video hii, msisahau kulike, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe ni bure kabisa. Asanteni sana. Pia hizi kaimati niliziandaa na shira ya mdalasini. Tamu sana. Asanteni. Naomba muangalie mwanzo mpaka mwisho muweze kupata tips and tricks on how to make this. Let's get straight into the video. Cha kwanza kabisa nitakuwa na mahitaji yangu kama hayo hapo: unga vikombe 3, sukari vijiko 4 pamoja na chumvi nitaweka kama hivyo. Pia nitatumia Amira kijiko kimoja kikubwa, nitaweka Amira yangu kama hivyo hapo. Nitatumia mdalasini kijiko kimoja kikubwa, maziwa kikombe kimoja kikubwa pamoja na maji nusu kikombe. Mahitaji yote nitaweka katika description box below, naomba muangalie ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kutengeneza hizi kaimati zako. Na kama nilivyosema, utaanza kuchanganya kwanza hizi ingredients ambazo ni za dry. Baada ya hapo utachanganya na mwiko, au kama una spatula au kitu cha kuchanganyia unaweza ukachanganyia. Nimetumia tu mwiko kwa ajili ya urahisi kwa sababu nitautumia huo mwiko kuchanganyia hizi wet ingredients. Kwa hiyo nitaweka kwanza maziwa kidogo kidogo huku na koroga. Nitaweka nikikoroga mpaka pale nitakapoona maziwa yangu yameisha na consistency yangu bado haijawa vile ninavyotaka mimi, nitaongeza maji. Na haya maziwa yasiwe ya baridi, tafadhali maziwa yawe na uvuguvugu, yasiwe ya moto kwa sababu yakiwa ya moto hii Amira haitafanya kazi. Na pia yakiwa ya baridi itasumbua, pia itachukua muda mrefu sana kuumuka. Kwa hiyo nitakoroga kama hivyo mnavyoona hapo. Baada ya hapo nitaongezea tena maji kikombe nusu na nitaendelea kukoroga. Sasa hapo nitakoroga paka pale rojo langu litakapokuwa limelainika kabisa ili lisiwe na madonge. Nitakoroga vizuri sana kama mnavyoona hapo, nitakuwa kama ninasonga kama ugali. Kwa baada kama dakika 3-4 kama mnavyoona hapo, inakuwa sasa ipo tayari. Mnavyoona hapo consistency inatakiwa iwe hivyo, isiwe maji na isiwe nzito sana. Iwe consistency ya hivyo. Mchanganyiko wako uwe hivyo. Baada ya hapo sasa kama hivyo nitaufunikia na nitauacha ili uweze kuumuka kwa muda wa nusu saa mpaka lisali moja. Inategemea sasa na mazingira ambayo uko wewe na temperature itakuwaje. Ukiona tu imeumuka mara 2 au mara 3 zaidi ya hapo, ndipo itakapokuwa iko tayari. Kwenye kufunikia mimi nimetumia cling film, lakini kama hauna unaweza kutumia kitambaa chako kisafi cha jikoni. Hakikisha kitambaa ni kisafi. Kwa utafunikia vizuri kama nilivyofanya mimi hapo. Kisha tutarudi baada ya lisali moja au nusu saa kuangalia kama unga wetu umeumuka. Baada ya nusu saa kama mnavyoona hapo, unga wangu umeumuka mara 2 zaidi. Nitafungua sasa hiyo cling film, nitaitoa. Kisha nitachukua mwiko wangu, nitakoroga ili kupunguza hewa ambayo ilikuwa ipo katika huu urojo wangu. Sasa tutaenda katika process ya pili ambayo ni process ya kukaanga hizi kaimati. Utaweka karai lako jikoni kama mimi hapo na mafuta. Kisha utachukua sahani nyingine utaikea mafuta. Utatumbukiza mkono wako katika mafuta yale ya baridi. Wapenzi, sijaambia mtumbukize katika karai la mafuta ya baridi. Kisha utachukua unga wako kama hivyo. Utachukua sasa mkono wako, utachocha sasa hilo donge. Utaanza kutengeneza mabonge kwa kutumia hapa katikati ya kidole gumba na hichi kidole kinachofuata. Unatumia mafuta kwa nini? Mafuta ukitumia itasaidia ili donge lako lisinatie katika mkono wako na itakuwa rahisi zaidi katika kutengeneza hayo mabonge na haya madonge yatatoka katika form ambayo ni ya round kwa wepesi zaidi. Kuna techniques nyingi sana za kutengeneza haya madonge, lakini mimi naona hii ni technique rahisi especially kwa mtu ambaye anaanza kutengeneza kaimati. Kwa hiyo nitatengeneza madonge yangu kama hivyo hapo na nitakuwa naangalia sasa nisije nikaya overcrowd. Kwa hiyo nitaweka kulingana, au wewe utaweka kulingana na chombo chako. Kama chombo chako ni kikubwa, karai lako ni kubwa na mafuta ni mengi, utaweka mengi zaidi. Ninabidi ufanye haraka ili asije akaanza kuungua upande mmoja. Baada ya hapo utakuwa ukiageuza
ili tu yasije yakaungua au yakaanza kubadilika rangi na kuiva kwa upande mmoja. Utayageuza kadri unavyoweza wewe. Hakikisha moto wako sio mkali sana, lakini pia moto wako usije ukawa ni mdogo, maana ukiwa mdogo hizi kaimati zitanyonya tu haya mafuta na inaweza zikaiva, lakini zitakuwa zina mafuta mengi sana kwa ndani. Kwa hakikisha moto wako uko wa wastani. Kwa utakuwa unazigeuza kaimati zako kama mnavyoona hapo mimi nikiwa nikifanya. Then mpaka pale utakapoona kaimati zako zimekuwa za brown vizuri kabisa, ndipo utakapozitoa. Kitu kingine cha kuangalia wapendwa, hizi kaimati size yake ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Kuna watu wanapenda ziwe ndogo ndogo, kuna watu wanapenda ziwe wastani, kuna watu wengine wanapenda size kubwa kabisa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe utakavyopendelea kutengeneza, ndivyo ambavyo utakuwa ukiyatoa yale madonge wakati unadumbukiza katika kikaangio chako. Mind you, lile donge kama unataka kutengeneza liwe kubwa, usilifanye liwe kubwa sana wakati unatoa. Tengeneza kidogo, kwa sababu ni hii donge la Amira litaumuka katika mafuta, litakuwa kubwa zaidi. Kwa kama unataka iwe kidogo, pia utatengeneza kiduchu, utatoa kiduchu donge ili kienda kwenye mafuta na kuwa kubwa zaidi. Kama mnavyoona hapo ninatoa sasa kaimati zangu, na utarudia the same process mpaka pale kaimati zako zote zitakapokuwa zimekwisha. Sasa tutaenda katika kutengeneza ile shira. Katika kutengeneza kwetu shira, samahani nilikuwa najua na record kumbe si record, lakini hapo nilichokifanya nimechukua vijiko 4 vya sukari na maji nusu kikombe, alafu nikamiminia kijiko kimoja cha mdalasini wa unga, alafu nitakoroga kama hivyo. Na mahitaji yote kama nilivyowaambia hapo awali, kopa nitaweka katika description box below. Naomba uangalie katika description box ili uweze kujua unahitaji nini kabla haujaanza kutengeneza hizi kaimati yako. Na hii shira mimi nitengeneza kidogo tu, lakini kama unapenda kaimati zako ziwe na shira nyingi sana au ziwe na sukari nyingi sana kwa nje, unaweza ukaongeza vipimo. Kwa utaikoroga tu shira yako mpaka pale itakapokuwa inachemka, na itachemka kwa muda kama wa dakika 5 au 10. Kama mnavyoona hapo itakuwa ikiendelea kuchemka mpaka pale utakapoona sasa imeanza kuwa nzito, ndipo utakapokuwa sasa umejua kwamba hii shira yako iko tayari kwa ajili ya kutolewa. Kama mnavyoona hapo inatengeneza mapovu, inamaanisha kwamba inaanza kuwa nzito. Na hii haichukui muda mrefu kama nilivyowaambia, it takes like 5 minutes to 10 minutes inakuwa iko tayari. Kwa utakuwa ukikoroga tu kama hivi ambavyo mimi nilikuwa nikifanya hapo, na baada ya dakika 10 utaona imekuwa nzito, na hata ukiweka katika vidole vyako utaona inanatanata, ndipo utakapozima jiko lako. Sasa utaenda kuimina shira yako katika zile kaimati. Shira yako ikiwa tayari, hapo unaenda kumiminia katika kaimati zako. Kuna tekniki nyingi sana. Kuna wengine wanachukua bakuli wanamimina ile shira katika kaimati, wanazirusha, ila pia unaweza ukamimina tu kama mimi ninavyofanya hapo, japokuwa hapo haitakava kaimati yote. Kwa kama unataka ikave kaimati yote, hakikisha unaweka kaimati zako katika bakuli, alafu unamiminia shira na kuanza kuzirusha. Shira ikiwa bado ya moto kama mnavyoona hapo mimi nikifanya. Baada ya hapo kaimati zako zinakuwa ziko tayari. Na hizi kaimati ni za mdalasini kama nilivyowaambia. Kwa hiyo kama unapenda flavor nyingine, unaweza ukatumia flavor hizo kuanzia mwanzo wa kutengeneza hizi kaimati zako kama nilivyofanya mimi hapo. Asanteni sana kwa kuangalia video hii wapendwa. Hizi kaimati ni tamu sana na ni laini sana. Familia yangu ilienjoy sana hizi kaimati, ndani tu ya dakika chache zilikuwa zimeshaisha. Unaweza ukazilia na chai ama unaweza kalia na kinywaji chochote kile wewe unachokipenda. Asanteni kuangalia video hii, msisahau ku like, comment na kushare. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name, Miss Masao. See you next time lovies. Bye bye.